Viongozi wa Muungano wa Kenya Kwanza wametumia kampeni zao za leo maeneo ya Kajiado kukosoa uamuzi wa mgombea wa Azimio Raila Odinga kumchagua Martha Karua kuwa mgombea mwenza wake. Wakiongozwa na Naibu Rais William Ruto, wanasiasa hawa wamesema kuwa Karua hana ushawishi wowote kumpa ushindi Raila, haswa kutoka Mount Kenya. Kama rais wetu ambaye ako kwa kiti alishindwa kupeleka nyinyi kwa kitendawili, huyo mama ndio anaweza? Munaweza kubali? Hawa majamaa walitutapeli sisi tukaondoka Jubilee. Wakatapeli kina Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, wao pia wakaondoka. Sasa wametapeli yule Kalonzo Musyoka alikuwa amebakia na Gideon Moi. Sasa leo hata hawa wameondoka. Raila akafukuza Weta, akafukuza Musalia. Leo asubuhi wakafukuza Kalonzo Musyoka na mtoto ya mzee Moi. Wale handshake brothers wamebaki peke yao. Wewe mtu wa Rongai, ikiwa madividi amehama, ikiwa Weta baba wa Roma amehama, ikiwa Kalonzo amehama, ikiwa hii imesambaratika, je, kura za Azimio zitatoka wapi?